Basi alikupeleka dunda sana. Ama alikuwa kidance sana. Mamangu alikuwa na dance sana. So ikabidi pia mimi nimekuwa dancer. By the way baba yangu alikuwa dancer. No wonder. That's why nikaenda hapo yani ilikuwa tu yani kwa damu eh. So nimekuwa dancer sahi for professionally for 9 years. 9 years. Okay. Nimefanya job na so many artists in Kenya na nimekuwa official dancer wa Willy Paul for 5 years. Nimedo job na so many artists. Yani nikiamua kuwataja hapa ni tataja industry mzima. So gospel industry wacha gospel industry. So wewe kama ni dancer una if you're dancing for gospel artist hauwezi enda the other side. Okay. Just a general question. Si lazima ikuwe wewe but ya tunataka perspective yako. So ni ukweli unajua ukiwa gospel dancer ni kumaanisha pia wewe ni minister. So I guess mimi nikipata na nafasi wangu kidogo anapiga ile nini shughuli nyingine kidogo pia nitaacha kumsikiza ama pia mimi nitaanza kuipiga. So ni poa ukiwa gospel dancer. Sijakataza mtu but ni poa. Yani it's the right thing. Wacha tuongelee the right thing. Unajua unafaa kuamka asubuhi uende hustle ukilala. Sio hiyo si the right thing. So obviously ukiwa gospel dancer the right thing. So I want to make sure by the end of this show nimejua like 2 or 3 moves. 2 or 3 new moves. Leo kila mtu hapa na dance vibaya sana. Leo tuko rieng. All right. So mliachana na Willy Paul and then you decided okay sijui kama mmeachana kabisa you'll have to tell us that. Kama mmeachana kabisa and if you why you're doing your own thing. Okay, mimi naweza sema ilikuwa ni plan ya God. Juu najua so many artists wenyewe walianza wakiwa dancers. Na sasa kama Mr. Cida alikuwa dancer wa M4J, Bruce Newton. Bruce Newton alikuwa dancer pia na sasa pia ni artist. So si hata nimeachana na Willy Paul kweli juu hadi sasa hata sasa few minutes ago tumetoka kuongea so si hata tumeachana na Willy Paul bado Willy Paul ni family na bado ako proud of me. Ako proud of me. Ukweli. At least amementa mtu. Yani ana feel fit akiona akiona Jose kuna progress ana feel fit sana yani ana enjoy juu yeye ndiye amenigrowisha yani yeye ndo mzae wangu kwa industry. So how has it been so far in the industry kama msanii? Naweza sema ukweli hakuna kitu inaanga challenges. Kwanza kama wewe ni mtu mwenye unafuata Injili na pia unafuata God unajua unaweza kwa. So unasema unaifuata yani staunchly. So naweza sema challenges chunga tusipate mahali. Skutishi lakini ukweli kusema ukweli God you prepare mtu kila mse God you prepare na kila mtu anakuwa na journey yake so kitu yenye unafaa kudu unafaa kujituma na kujiidentify but through wacha nikwambia kuna journey yenye ina challenges kila kitu poa nimejua ni lazima iko na challenges alafu ukipray kitu wewe uomba kitu ukisema enyewe God mimi nataka unisaidie na Mercedes ama nataka unisaidie na Kavitsi mwaka lakini God anafikiria 3 years from now akupatie range. So unataka vitu sahi na hiyo vitu utakuwa manao for the next 10 years. So God ata make sure hiyo vitu utaipata. Utapata ndio upate ile Mercedes. So lazima kukuwe na hizo challenges kibao zenye utakuwa unapata sometimes una try kuombea kitu hai happen una get ama vitu zina go wrong. Naweza kuambia vitu mob sana zime go wrong kwa life yangu. Yaani mimi ndo testimony yangu. Lakini kuna zenye zime go right. Sasa hiyo ndio a couple of hours na kuna zingine unataka. Times zilikuwa zina go right. Yes, zilikuwa zinaenda yani 150%. Mimi na chill hapa naona vitu zinaenda yani mbali sana. So imekuwa na challenges mob sana kukuwa artist naweza sema hivyo. Juu mafans wangu walikuwa wamenizoea kwanza kama dancer. Though nashukuru God sasa hivi wana appreciate ukiangalia YouTube feedback yangu at least iko poa sana kulingana na industry ya Kenya. Ukiangalia social media feedback yangu iko poa. So mafans wangu bado wana appreciate the fact that uni dancer na leo naongeza wengine. Leo na believe naenda kuongeza watu wengine kama 10 million. So Sima fans wako ndo wanakupush to that level and ulipata award ya Extreme Awards na bado kuna upcoming Groove Awards yenye umenominatiwa. Julisha watu umenominatiwa for which awards? So last year ndo nilifanya Nikuriang. Nilikuwa nimefanya song nyingine but hiyo ndo ilikuwa time yangu ya kwanza kwa studio and I thank God my first studio session ilikuwa na professional producers. Yani mimi okay jani yangu God alini prepare through dance naweza sema hivyo. Hizo miaka zangu nimekuwa dancer God alikuwa ananiprepare kuwa artist. So ile time niliingia session ya kwanza nilifanya ngoma na Saint P. Ilikuwa ngoma ya Benali ndiye alidu hiyo song but Saint P bado alikuwa kwa studio na alisikiza song akaambia walikuwa wameenda kudu song. Alafu mimi nikakuwa niko kwa studio. Yeah. So akasema hii song ina miss kitu na ikakuwa ilikuwa ina miss rap. So ikabidi mimi ni come through juu nilikuwa ngana rap kitambo hapo kwa crew wanacheka cheka. So nikakuwa we bro try kitu ilikuwa ngoma ya Flamers na BNC inaitwa Seberese. So after hapo ndo God akaendelea kufungua milango, unaona? Juu after nimeandika hiyo verse ilikamika kuwa perfect. Yeah. Na Saint P akaipenda, kila mtu akapenda hiyo verse. Time tuliachilia song, kila mtu alianza kupenda hiyo verse. So watu walikuwa wanachilia time yenye mimi naimba na cheki watu wanakaa. Yaani na feel too fit. So from hapo nikaendelea kupray. Juu mimi ni msemo mwenye upray sana before ni do kitu. Hivyo ndo nimezaliwa na mama yangu, nimelelewa sana. Yaani nimezoeshwa we before hata uende home, before ufanye kitu yote ukipewa food lazima uombe. Yeah. So nilikuwa na pray sana naambia God. Na mbona hukutuambia before tuanze hii? Acha tuseme maombi kidogo. Okay, tumeomba behind the scene na dancers. Okay. So after hapo nilikuwa naomba God anishonjia. Juu mimi nilikuwa dancer that time, nilikuwa na plans mob sana za dance which of bado ati nimeziacha. Nilikuwa na plans mob sana but nilikuwa naambia God anisho kitu yenye nafaa kudu. Juu unajua at the end of the day pia naweza jishow vitu naweza jishow mimi ni mbaya sana, mimi sahi ndo star nianze kuimba niachane, una get. So nilikuwa naambia God wewe ni show kitu yenye nitadu na imekuwa ni process. So ndo ikakaa ikafika nikadu ni Korean. Hii song basically nilienda studio tukamit na Jabidi. So mwenye alinipeleka ni Fahim, bigger Fahim for you. Yenda alinipeleka studio tukamit na Seville, then akanipeleka kwa Jabidi tukichele na Jabidi. Nikamwambia enye nafikiria pia mimi kuanza usanii kufanya kitu. So Jabidi akaniambia enye, nikamwambia mimi napenda fitness. Kwanza niambia Jabidi hivyo, akabambika akaniambia unapenda fitness, tunaweza andika kitu. So nikafeel fit, tukaandika kitu, ikakuwa ni vibe yenye ili tunice sisi kwanza. Yaani ile tubamba sina tukafeel ita minister kwa hearts za mayouth wote na pia ita minister kwa heart. Kila msemo atakuwa anasikiza hiyo song, atakuwa anasikia kitu yenye inaweza motivate. So after tumedu hiyo song nikai-release. Na mimi sikuwa najua anything about music. So hata sikuanza kutafuta interview, nikatu mtaani. Hata sikushughulika, unaget. Hata calls zile nilikuwa namekiwa naambiwa kama interview. Ndio nilikuwa nakamteke, saa zingine hata nachelewa. Juu yani sikuwa nimezoea kwa msanii. Unaona? Nilikuwa nimezoea tu poza na niambia anga wewe kama tukutane gari, tuende interview tumerudi mtaani. So ilikuwa challenge. So mimi nilithank God vile niliona nimenominatiwa Extreme Awards. Ilikuwa tu surprise, ilikamtu kwa macho yangu sha nikakuwa nominated siku ya award. Same day kulikuwa na another event, Willy Paul alikuwa na another event, so nikaenda. So nilikuwa nakoliwa nikiwa kwa event. Ukweli. So ilikuwa sasa unajua bado nilikuwa dancer, unanielewa? Bado nilikuwa dancer yani na hakuna vile ningesema yenyewe nimeacha ku dance bado ni get. Then nilikuwa job. So Extreme Awards nikakoliwa na wasee wananiambia bro yani umewin award, yani nilifeel fit. Yani uliwin award na hata huko hapo ku receive award yako. Okay, ukweli nilikuwa hiyo day nilikuwa job though. Nilicommunicate na kila mtu kwa award nikao explain mbona sikukuwa ku make sure yani mimi ni mtu mwenye sipendi kuona mtu mwingine yani anafeel ni kama anamfanyia madharau. Ni ukweli. So niliexplain nikasema nyewe leo sitaweza kumekwa kani allow tu. But still at the end of the day mimi sikuwa najua nitageta award. Bado nikagetiwa award. So nilifeel too happy sana. Na God imekuwa ni process. God ameendelea kunibless each and every place yenye mimi huenda. Mimi huona kitu yenye nimekuwa nikipray. Na si ati nimepray ati juzi, ati boys mwenye kontani, ati atajua ati huyu boy ati alikuwa tu star hivyo. Nimekuwa nikipray for long. Nimekuwa nikifast nikiambia God yani ukweli. Nimekuwa nikiambia God wewe ni show tu njia, ni show kitu yenye nitadu. Hivi juzi ndo nimekam sasa ku get into God kabisa, yani ku get into salvation. Get niweze kujua Bible, niache tu kwa boy wa mtaa anasema najua God na mdomo. Nizoe nikiweza enda place na naweza preach. We need to see the actions. Naweza preach msea kwa area. Utatupatia verse leo. Naweza kupatia mingi sana. Sawa. Acha tumalize interview kwanza. So ndo imekuwa jani yangu na God ameendelea kunibless. Na this year nilikuwa surprised tena. Nilikuwa na perform Groove Awards, dancer, Flamers dance crew, tulikuwa kwa Groove nominations, nomination night. So after tumemaliza kuperform, nikaenda nikakaa tu chini kama kawaida, show ikiisha tunakaa tuna watch show at least, tuna get your experience. So mimi nilishtuka, yani nilikuwa surprised kusikia ati jina yangu ilikuwa kwa two categories. Ya kwanza ilitajwa na ni ile song yenye yani haukuwa yani ilikuwa ni song yangu ya kwanza kwa channel yangu, ni song yangu ya kwanza. So nilikuwa nimekani song ikatajwa ya kwanza niko na ni kama sisikipoa. Hata ikukaa sana wakataja kategoria ya pili. Nilikuwa nasikia kama nitachizi. Yaani niliona God anaanza ku reveal vitu zeni nilikuwa na prayer, una get. Na hapo zi reveal saa hiyo. Amezireveal mwaka. Yeah. So ni categories gani hizo? So nimekuwa nominated kama the best and most talented breakthrough artist of the year, Groove Awards 2019. Na mimi na believe enyewe mimi ni Korean. Na najua kila mtu Korean. Vile miracles the last year they happened. Yes, they happened. Pia ni Korean. Hii song imekuwa nominated kama the dance song of the year, the dance style song of the year 2019 Groove Awards. Two categories. Yeah. Ukitaka kunivotia sahi, wacha niambie mfano. Yes, waambie tu sahi. Okay, ukitaka kunivotia sahi, unaenda unaandika 12C. Unaandika Groove, the word Groove, G-R-O-O-V-E, 12C, unasend to 811. Iyo ni kunivotia kama breakthrough artist of the year, na usichoke. Unanivotia tena. Kama unavotia ni Korean. Kila mtu sahi ya Korean, najua kila mtai Korean. Kila show Korean sahi. Kwanza sahi ya pandani tu Korean vibaya sana. So na believe sahi, mnenda kuvotia ni Korean kama the dance song of the year. So unasend 9D. Groove 9D. Una send to 811. Kuna space ama anything. Zirudie tena. Kuna space. Groove space 9D. Unaandika so Groove space 12C. Una send to 811. So hiyo ni ya breakthrough artist of the year. So ukitaka vote for ni Korean, unaenda pale unaandika 9D, una send to Groove space 9D, una send to 811. Unasiwa sio online. Online, online by the way, watu mtandaoni bado mko ndani. So, Korean. So keep voting. Keep voting, keep voting. I'm sure before you show mwenye atavote wa kwanza na send feedback and enda kuget credit pia ya around 500. So motivation at least to avoid. At least to avoid. So ukitoka kunivote ya online unaenda www.grooveawards.co.ke. www.grooveawards.co.ke. Okay. Unaweza nivotia kwa tu categories kama breakthrough artist of the year na ni Korean kama dance song of the year. Okay. So is that the direction una intend to take with all your projects? Dance songs. Okay, basically me nataka ku take dance to the next level, dance industry to the next level, but pia kama artist kuna goal yenye niko nayo, kuna kitu yenye naona ina miss kwa industry ya ya Kenya na get international artists wanaweza ipenda sana. Mimi na believe nataka kukuwa gospel artist mwenye mtu anaweza watch performance yangu, anaweza ni watch show yangu akiwa majuu na sema yenyewe huyu boy, huyu boy ni star. Nataka pia wazungu akiwatch hivi Joseph Lemma akiperform hivi kwa stage hata kama waelewi ni Korean ni nini. Wanajua huyu boy ameokoka, anapenda God na mimi nafanya nipende God, una get? Na huyu boy anadu hizi vitu juu God ndiye amemleta this far. So na believe hii mwaka naenda kufanya vitu mob sana zenye watu hawajakuwa kiziona kwa industry. Tunangoja. We are waiting for you. So nataka kuuliza swali moja. So you have a room. A room mahali. A nyumba iko na 3 rooms. So the first room iko na pesa. Let's say like 5 million Kenya shillings. And then the other room iko na all your important papers, documents. Zako zile important kabisa zenye unajua lazima ukue nazo. And then the other one iko na expensive jewelry. So all these rooms zinashika moto. Which one would the policeman put out fire first? 3 rooms. One with 5 million shillings. The other one with all your important papers. And the other one with expensive jewelry. Which one will police put out? Police put out first. Oh, police. So say mimi don't have a direct. Hapana sasa si ni wao wanakuja kunini. Oh, najua tu watazima madoa. Watawezi shughulika. Kwa nini wazime doa? Juu wanajua hizo vitu zitachomeka, hizo magoro na masilva, hizo zinaweza zinaonekana, zinaweza chukuliwa. Hizo zitaoshwa alafu zimerudi fiti, unaona? Ukosha? Mado masanse. Zinatosha kwa mfuko hata wezi zima watengia kwa hiyo moto, mimi najua. Sasa jibu yako ni wrong. Ni wrong. Who put out? Nani ana putting out fires? Mbona umenifanya hii video? Unanipeleka na rieng leo. Who puts out fires? Okay, unajua huko mtaani yani ukweli masanse yuko mtaime yote. Yani ukikuwa na moto, unaona kama karao amejaa. Lakini professionally kazi ya nini kuzima moto ni ya nani? Mi kwetu si uzima na mandoo. Sasa ukiniambia hivyo hata sijui nakwambia. Lakini the answer I was looking for, policemen don't put out fires. Okay. It's the firemen. Yeah, lakini ukisema huko tuseme tu kweli, huku kwetu watu uzima moto na mandoo. Kweli. So ni sawa. So tuambie about the new song remix ni Korean. Watu wanaweza ipata wapi? Yeah. So naweza sema kitu before hiyo. Yes. So niko na ka story kadogo na najua kata motivate msee hapo. Mimi nikifanya hii song nilikuwa nimeshafanya audio, nimeshaisha. So nilikuwa kidogo mfuko ilikuwa inanikimbiza mbaya, unajua. So the original song. Si original. Now sasa the remix. So remix ili come through, nashukuru God, DJ Raphael ili come through na Didi Manuel ili come through, na wakakuwa watu walikuwa wananisupport sana. Wakanisho bro, unajua ni aje. Wewe ukilemewa na kitu yote jua wanani understand. Mimi niko mwenye nimegrow ya ghetto, nimeishi ghetto. So wananijua. Na tumekuwa nao kwa industry, tumework nao in different projects. So wananijua. So wakaniambia bro, nyewe ukilemewa in any way, we kwanza tuvutie, tusikae bado hii project tuifanye next year. So mimi nikakaa hivi nikaangalia. Mimi nimegrow ya ghetto, mimi nimeishi ku hustle. Yaani mimi si yule msee wa kupewa, unajua? Yeah. Niko na hapa zi. Nikachukua tele yangu nikaikula. Hiyo ni TV, nikachukua TV yangu nikaiuza kama mbulu. Nikachukua mbulu. Unaelewa hii? Yeah. Nikaiuza. After kuiuza nikabonga na producer fulani, sitaki kumharibia jina, mimi ni gospel artist. Na pia si fit, si fresh. So nika producer fulani do yangu yote from any other source yenye nilikuwa na get do, nilikuwa naziweka hapo. Yeah. Pale mtaani nilikuwa nasema hapa hivi leo hakuna kukula. Genye yote yenye tunakanga nao naambia leo lazima tufanye hii song, yani lazima iishe. So after nimepatia producer do tukaenda tukakaa the whole night tunafanya video shoot. Ika happen huo producer maybe unajua hizi tamaa za dunia ndio maana naambianga wase ni Korean bila mawengo, unajua ni kwa nini doi kufanye usivalue, unaget usivalue msee, usivalue vile msee ana feel. So nikapata huyu producer ameweka two shoots the same night. So alikuwa na shoot video shoot yangu na shoot ya msee mwingine, unaona. So tukakuwa tu na hizo issues. So mimi ile tu nimecheza chini, unajua, tukashoot video yangu ikaisha. Producer akaenda na footage mtaani. So mimi nangoja video, nimeunda poster na ngoma ina drop siku. Nimemvutia hivi bro, ule boy ashiki simu. Nimemvutia tena anashika simu akaniambia, bro unajua ni aje?" Ndio hii video. Video alinipea haikuwa na half of the footages. Wow. So alikuwa confused je shoot video mbili at the same time. Okay, lighting ilikuwa na issue kiasi but bado alipoteza half footage za nini za shoot. Nikupenda pesa sana. Nilikuwa mixed up, ilikuwa the same cameras. Hata siwezi elewa. Nikachukua, okay, nikamwambia nipatie footage alikuwa nazo, pia hizo footage alikuwa nazo zingine zikapotea. So una imagine tunashoot video iko na footage mbili. So tunatry hizo footage make a full video. Yeah. Naweza shukuru sana Director Dambis, one of the best producers in Kenya. Ali come through akatry kuedit hiyo video na vile aliona finally okay hii video haitakuwa na continuity. Akanisho tu shoot video nyingine na ali come through 100%. Yani alikuwa blessing aliletwa na God. Aliniambia we bro usijistress, tunakutana hii siku, unaona, tunakutana hii place, kila kitu iko, wewe tu kama umevaa uko ready kuimba tufanye song. Na tukaredo video the second time na appreciate mafans wangu wale understand na wakaweza kuget hiyo nini. So hii kitu inafunza msee, una get. Kuna sometime unajipushingi sana, una get, na still vitu zina go wrong. Still at the end of the day hiyo si mwisho, una get. Kidogo tu ikatu short. U producer ni mtu anajulikana na watu. Director Dambis. Director Dambis ndiye amefanya vimbada. No, nasema the other one mwenye aliku. Ni mtu mwenye alikucheza kidogo. Ni mtu mwenye anajulikana na watu. Maybe naweza sema maybe ilikuwa ni era, una get. Maybe ndio anajulikana ametoka kwa kampuni kubwa sana Kenya, which of sitaki kuharibu jina lake. Moving on. So mwenye alifanya hiyo video ni mwenye ameproduce vimbada na nashukuru sana ali come through akanisho welcome kwa shoot. Nashukuru DJ Raph, Didi Man wali come kwa shoot waka make sure ime happen. Na get wali come the second time na ni watu wenye wako busy sana. Schedule zao zinakuwa tight sana, hata studio session ilikuwa ni kuschedule na hiyo day ya Niki hata bro inabidi umengoja kitu 3 weeks. Okay. Ni wasenya kwa busy sana na wali come through. So nashukuru God sana, nashukuru God sana for producer Seville. Amekuwa na mimi kutoka time nilianza siku ya kwanza na bado hadi sasa yana nimeenda naambia bro mimi najua wewe unaenda kukuwa the next big thing Kenya. Yaani ana believe kwangu sana na mshukuru sana. So yeah, okay, acha ni big up wase kadhaa wenye uni encourage na uni push kwa industry. Najua watu wengi hawajui but nashukuru sana Godson Jabbu. Anakujanga inbox nikipost kitu yenye si appropriate, ananiambia bro hiki kitu siendani, unachoma, ananiambia unachoma bro, nikipost kitu anani appreciate, ananiambia bro I see you going places. Yani ni msemo amekuwa pia kini advice kwa industry unafaa ku step wapi. Namshukuru sana, nashukuru dancer mwenye anaitwa Crimson pia. So watu wanapata song wapi? Watu watapata song YouTube, at Joseph Lemma, na any other platform. Unaweza get ngoma yangu niko Korean remix. So na hii mwaka yani nenda kuwapea ministry. Tunangoja. Na anytime you have something you know, unajua this is the place to be. Tunakungoja sana. Na usipo deliver. Nakwambia hii mwaka usipo deliver mwanza sijawashoria tutakuwa riengi yako mengi. Nakwambia hii mwaka unajua hii mwaka imekam na blessing, hii mwaka imekam na nomination ya Groove Awards. Kuongeza saa juu ya hiyo hii mwaka kuna msemo amenichukua, kuna msemo alikuwa ananitake care of una get, alikuwa at least ananisaidia time na struggle, anaitwa Aaron Okidia, the CEO of Holistic Fitness Enterprise. Ukiangalia kwa niko Korean kuna logo yenye inakuanga hapo mwisho. Ni msemo amekuwa akitembea na mimi una get. Time nilikuwa nalemewa kabisa, alikuwa ana come through ananiambia hey bro skuma project una get. So hii mwaka kuna msemo amekuja sasa akanichukua hivi akaniambia bro yani wewe nataka ugrow hadi uende Nakuru, Kisumu, nataka uende kila place ukoange una minister kwa kila mse. Una get kwa kila crowd na ni Golden Hour Production. Wameka wamenichukua na sasa niko signed under Golden Hour Production. So this year is going to be an year of music and we are waiting and dance. Thank you so much for coming through. Tunakuappreciate sana. So we are about to launch the new song Ni Korean the remix. Na tulisemaje, we need to learn the dance moves. Kila mtu kwa hii studio they have to dance. Niko na dancer wanoma sana hapa hivi, Sweetie Malon na Rosa wana kama hapa hivi kutesta pia. Kutesta nao baa sana.